Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo ni mfululizo wa khutba iliyopita kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kheri nyingi tulokuwa nazo. Tunachomuomba Allah tabarak wa ta'ala ni kutupa thabat, tudumu kuzipenda kheri hizi. Tulizungumza khutba iliyopita katika mambo yanayomfanya mtu akadumu katika amali njema alokuwa nazo. Ya kwanza ni kumshukuru Allah tabarak wa ta'ala. Pale unapofanya ile amali, ukatambua hii ni neema ya Allah na ni fadhila zake, si kwa nguvu zako au maarifa yako. Kuna watu wasomi lakini hawana ibada, hawana ucha Mungu, na elimu imejaa tele kwenye kichwa chake. Lakini wewe unapojiona kwa kile kichache unachomjua Mola wako, ukawa mnyonge kwake na ukajidhalilisha kwake, yastahiki kumshukuru Allah tabarak wa taala. Hiyo ni neema kubwa, kwa sababu hakuna neema kuliko neema ya kuwa mtiifu kwa Allah. Na ndio utawakuta hata manabii walikuwa wakimshukuru Allah tabarak wa taala pale wanapojiona wao wako karibu na Allah tabarak wa taala. Nabii Allah Suleiman amwambia Mola wake, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarlah wa alhitni bis-salihin. Mola wangu, niwezeshe mimi niweze kuzishukuru zile neema zako. Tukazungumza kwenye khutba iliyopita kwamba ni'amillahi kathira, neema za Allah ni nyingi sana, la tu'addu wala tuhsa, huwezi kuzihisabu wala kuzifikia idadi yake. Lakini yatosha neema kubwa ile neema ya iman, kule kuwa wewe unaisema kalima ya la ilaha illallah. Hadhihi ya akbaru ni'am, hii ndiyo neema kubwa zaidi, kwa sababu kalima ya la ilaha illallah inaipatia thamani maisha yako. Maisha ya mwanadamu kama hana la ilaha illallah hayana thamani, lakini yanapata thamani yanapokuwa na kalima hii. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa anachofanya kwake ni kheri. Kuna watu ulimwenguni wafanya mambo makubwa ya kheri, lakini si Waislamu, hawafaidiki nayo. Wakadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu habaan mathura, yatakuwa ni kama vumbi tu siku ya kiyama linalopeperushwa na upepo, hana malipo. Pamoja kuwa alokuwa akiyafanya mambo ya insania ya kusaidia wanadamu hili, lakini madamu hakuwa na imani haitomsaidia kitu. Ni hapa duniani atabarikiwa katika neema zake za dunia, lakini akishakufa yuenda kule kule. Wama lahum fil akhirati min khalaq, Allah sema huko akhira hawana fungu lolote. Lakini wewe kwa uchache wa machache unayoyafanya, wewe yote utakwenda kuyakuta kwa sababu ya kalima ya la ilaha illallah. Ni neema kubwa sana. Neema hii na kufungulia maisha marefu ya milele katika neema na raha. Kinyume cha duniani, kama tulivyosema, neema za dunia zote zinakatika. Lakini kama una la ilaha illallah, hata ile neema ya dunia ilokatika hapa duniani inakufungulia mbele ya Allah tabarak wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allah tabarak wa taala hatomuondoshia mtu vipenzi vyake viwili, habibati, macho. Mwanadamu hapa ulimwenguni akapokonywa neema ya macho, basi hana malipo isipokuwa analipwa janna. Angalia, duniani pengine mtu aza kutumia macho yake katika ujana wake, amefika miaka 70 akakosa macho, 72 amekufa, yuenda janna. Duniani ameitumia neema ile, imemfaidisha, na akhira imemfaidisha zaidi, kwa sababu amebeba kalima ya la ilaha illallah. Ndiyo mara nyingine utakuta masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakichegulishwa katika neema za dunia na ya akhira. Mwanamke mmoja alikuwa ana tabia ya akili zake wakati mwingine zinaruka, anapoteza akili.
network inapotea, na inapopotea yuwavua nguo. Huyu mwanamke akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasikitika akamwambia Rasulullah, mimi nina ugonjwa ambao unanifanya nikapoteza akili, na akili yangu ikiondoka navua nguo, ndio kichaa changu. Kwa hivyo niombee Allah niondoshee maradhi haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sawa, lakini kuna na khiari, la utabaki na hiki kichaa chako basi wewe enda peponi. Sasa vipi? Tukiombe kiondoke, upambane kwa hali yako eh? Ama wataka hii ofa ya janna, ubaki na wazimu uende peponi. Yule mama akiangalia haya ni makubwa, lakini akamwambia Rasulullah, nataka kibaki, lakini niombe Allah kiwe kikija hakinifanyi mimi kuvua nguo. Yani nipoteze akili yangu, lakini nisiwe na tabia ya ku. Angalia watu walivyokuwa wacha Mungu. Mtu wazimu aona aibu leo wazimu kuvua nguo ndani ya wazimu wake. Wetu huvua nguo na akili zao. Wanavua nguo na akili zao na mali yao ya kuweza kununua nguo ya heshima na kila kitu anacho, lakini anatembea uchi. Huyu kichaa amuomba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi niombe Allah pale kichaa kikija nisiweze kutoa nguo, nibakie na nguo zangu. Hii ndio neema ya Uislamu. Ndio siku moja kuna mwanachuoni alikuwa akizungumzia neema ya Allah tabarak wa taala kwa Muislamu, kwamba Allah akikuondoshea neema yoyote basi anakupa neema nyingine kubwa kuliko ile. Kuna msomi pale mmoja wa kileo akamsikiliza akamwambia, shekhe, nina swali. Yeye mwazungumza vitu sana nyingine mashekhe sijui mtawapo nini. Akamwambia, neema gani ya mwanadamu kubwa zaidi ulimwenguni? Yule shekhe akamwambia, akili. Unaamini yake? Akamwambia, akili ndio neema kubwa kabisa. Akamwambia, sasa huyu mtu mwandoazimu, mtu akiondoshwa akili akiwa kichaa mwandoazimu, amepata neema gani nyingine kubwa kuliko ile? Yule shekhe akamwambia, maskini huyo amepata neema tena duniani na akhira. Katika matatizo ya wanadamu ulimwenguni ni kwamba yuwajilinda asifanye kitu akalaumiwa, asifanye kitu akaadhibiwa, asifanye kitu akadharauliwa. Lakini nani anamlaumu mwandoazimu? Na hakuna. Nani atamwadhibu mwandoazimu kwa kosa lake? Hakuna. Akaambia, sasa duniani haulizi, la yusal, na siku ya kiyama pia haulizi, ila aljanna. Hana hisabu duniani wala. Kwa hivyo amepata neema kubwa kuliko wewe. Hii ndiyo neema ya Uislamu, kwamba kule kulibeba neno hili la la ilaha illallah, kwa lolote kwako ni faida, kwa chochote kinachokufika ni faida. Ukifikwa na msiba wasamehewa dhambi, ukiumwa unafutiwa dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hata mwiba ukakudunga ni sababu ya kufutiwa dhambi, kwa sababu umebeba neno kubwa la la ilaha illallah. Kwa hivyo moja katika lenye kutufanya kudumu katika mambo mazuri ni pale unapojihisi kwamba umefanya khairi, wakati wote useme alhamdulillah, umshukuru Allah tabarak wa taala. Usijione ile khairi ni kwa akili yako au ni uwezo wako. Na ndio Nabii Allah Suleiman alipozungumza ule sisimizi mdudu chungu, alipozungumza Suleiman akayasikia maneno yake, fatabassama dhahika, alitabasamu kwa kucheka, na mwisho akasema, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayhi, niwezeshe mimi niweze kukushukuru kwa neema ulizoninimeesha mimi na wazazi wangu. Ni kuonyesha kwamba muumini katika jambo muhimu kwenye maisha yake, na ni sababu ya kudumu katika amali za kheri pale utakapokuwa ni mwenye kushukuru kila unapofanya kheri. Hili la pili leo tuzungumzia ni dua, katika mambo yenye kumthibitisha mtu kubaki katika kheri ni kukithirisha kumuomba Allah tabarak wa taala ampe thabati na ampe msaada katika.
Hakuna mcha Mungu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna abid kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni katika dua yake maarufu alokuwa akiomba sana pale akisema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya musarrifal qulub صرف قلبي على طاعتك يعني متوم صلى الله عليه وسلم pamoja kuwa ameekwa nafasi ile na Allah lakini kila mara akimwomba Allah nithibitishe na haya ni maneno ya Allah amwambia laula an thabbatnaka sasa kumbuka ikiwa Allah amwambia mtume lau sisi kukupa thabati Basi wewe ungepondokea kidogo ina maana kama mtume ana haja ya thabati ya Allah mimi na wewe tuna haja zaidi kwa hivyo kutoka kwenye mwezi wa Ramadhan twahitajika sana vile vile kumuomba Allah tabarak wa taala na dua hizi zimekithiri kwenye Qur'an yatosha pale Allah aliwafundisha waumini wanaosema Rabbana la tuzigh qulubana بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا kwamba Allah tabarak wa taala usitutoe la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana baada kuwa usha ushainini mioyo yetu ushaiongoza usiotuondoshe katika njia ya uongofu ya Allah na vile vile na utumiminie rehma yako ni dalili kwamba inahitajika kwa muumini kama vile ambavyo anamshukuru Allah anapokuwa katika mstari mzuri vile vile aweze kumuomba Allah ampe thabati siku moja mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Na hapa ndipo utapoona kwamba vipi mtume wetu tukaambiwa ni kiigizo chema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Angalia mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu bora aloletwa na Allah tabarak wa taala kufundisha ulimwengu. Lakini angalia lugha nzuri alizokuwa akizitumia wakati anapowaelekeza walimwengu. Ili mu'min ajue kwamba katika silaha moja ya maisha yako kuweza kuwaleta watu karibu ni lugha yako nzuri. Kuna wafanyi biashara wawili walikuwa kiishi jirani. Mmoja yuauza asali, ana duka la asali. Mwingine ana duka la siki. Tunajua asali ilivyo tamu. Na siki ilivyo kali harufu yake haipendezi lakini watu wakawa miminika sana kwenye duka la siki ile al-khall wala yaatuna ila dukani al-asal wala hawaji katika duka la asal izdiham kuna foleni watu wanamiminika kwenye duka la siki huyu bwana akajiuliza swali Mbona hawa watu wanakwenda kununua siki na asali ni tamu kuliko siki? Kuna nini? Labda bei ya asali iko juu. Akawa anapeleka watoto akiuliza siki yauza bei gani? Kadha na yeye ashukisha yake. Paka zikawa bei moja. Watu hawaji. Akasema imebidi sasa nikamuulize yule bwana. Akaingia kwa jirani yake akamwambia jirani nina swali. Mbona watu wanakuja sana kununua kwako hawaji kununua kwangu? Na asali ni tamu kuliko siki. Harufu yake mzuri kuliko siki. Akamwambia ana abiul khall bilisani al-asal. Wa anta tabiul asal bilisani al-khall. Mimi nauza siki lakini kwa ulimi wa asali. Ulimi wangu lugha ninayotumia kuuzia siki ni asali ntamu. Wewe wauza asali kweli lakini watumia lugha kali ya siki. Kwa hivyo tumebadilishana. Wewe wauza asali lakini maneno ya asali na mimi. Mimi nauza siki lakini maneno ya asali wewe hivyo kinyume cha hivyo kwamba tofauti ni huu ulimi ndio lotuletee kawa mimi na customer wengi kuliko wewe. Hii ndio siri ya kuwa na maneno mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kumfundisha mtu kheri ambao thawabu atapata yeye, neema ataipata yeye. Lakini angalia lugha aliyotumia kwa sahaba wake huyu. Muadh katika masahaba wa Mtume alikuwa na nickname ya Hamamatul Masjid.
ni njiwa wa msikitini, kwa maana alikuwa penda sana mazingira yake ni ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja kuataka kumpa faida Muadh, lakini hakutumia lugha ila lugha tamu. Akamwambia ya Muadh, Muadh. Ya ni harfu nida lilbaid, lakini anapoitwa mtu aliyekaribu kwa lugha ya Kiarabu ni dalili ya mapenzi na kumshajisha. Wallahi inni la uhibbuk. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Muadh, wallahi na apa kwa Allah, inni la uhibbuk, hakika mimi nakupenda sana. Imekuja alqasam, wallahi ameapa kwanza, alafu kuna lamul qasam, la uhibbuk, wallahi inni la uhibbuk, kama anamwambia Muadh sahaba wangu nakupenda, nakupenda, nakupenda sana. Ingekuwa wewe ukimwita mtu kwa lugha hiyo wataka kumtuma au kumkoboa, kwa lugha ya vijana, utakumramba, ndio wampamba pamba na maneno mazuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwita Muadhi kwa lugha hii na maneno tamu haya, alafu amwambia usika ya Muadhi, nakupa wasia kipenzi changu Muadhi, la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqul, usiache kila mwisho wa sala kusema maneno haya, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kila unaposali haya maneno matatu usiache Muadh, kila ukitoa salamu usisahau kusema allahumma, mola a'inni, nisaidie mimi, ala dhikrika, niweze kukutaja sana wewe, wa shukrika, na kukushukuru sana wewe, wa husni ibadati, na unipe uwezo wa kufanyia ibada zako mzuri, kukufanyia ibada zako vizuri. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam atumia lugha hizi za mapenzi, na mwisho linalofuatia ni dua anamfundisha Muadh aweze kuitumia dua hii katika maisha yake. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah kutokana na hadithi hii asema maneno haya, ta'ammaltu anfa'a du'a فإذا هو سؤال العون على مرضاته. نلتفوتا ندوا غاني إليو نمنفع زيدي من أدام كيوم با نكايباتا ندوا هي أن يكوتا كم سادك و الله إلي أكورذية أمفانية إبادة زاكي. نكمبمبلز الله كتكزيل إبادة akuridhie akupe. Kuna watu wana time lakini hawana nafasi ya kumtaja Allah. Ana wakati, ana ulimi mzuri, lakini wa kusengenya watu, wa kutusi watu, wa kutuka, yani aweza kusema nusu saa, saa nzima bila kuchoka, lakini lau utamfanyia mtihani umwambie kaa hapo mtaje Allah mara 10, kwake ishakuwa ni mtihani. Akitoa salamu tu anaona kubaki kuleta zile tasbih 33, subhanallah, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, anaona ni kama amebaki siku nzima imempotea. Na atatoka hapo pale nje kwenye kuvaa viatu atakaa dakika 20 au 10 au 5 apiga story, lakini hizi adhkari madamu ni kumtaja Allah hana nafasi hiyo. Sasa ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Na ndugu zangu wa Islamu, hizi adhkari zina msaada mkubwa katika maisha yetu. Kama zilikuwa na msaada Mtume amwambia Muadhi wakati huo, kwetu ni zaidi. Jamani, mautul faj'a, vifo vya ghafla vilivyo vingi, kitu kimoja chenye kukutengezea ni hizi adhkari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuleta dhikri kama hizi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, mara 99, akaitimisha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, anafutiwa madhambi yake hata kama ni povu la bahari. Ina maana waweza kusali sala moja, ukitoka madhambi ya mwaka yamefutika. Lakini ni wangapi wana time hiyo?
Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, mwenye kusoma, man qaraa ayat al-kursi dubura kulli sala, kila anapotoa salamu akasoma ayat al-kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka mwisho kwa kuisoma aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna kizuizi cha kumzuia kuingia peponi isipokuwa ni kuwa bado hajafa. Ina maana umeswali alafu ukasoma ayatul kursi ukapata la kukupata ukafia siku ile, basi wewe enda peponi moja kwa moja. Sasa je, ukisoma kila sala ukaunasoma hii ayatul kursi, Mtume asema hakuna kizuizi cha kumzuia kuingia janna isipokuwa ni mauti hayajamjia. Lakini yakakujia mauti na wewe umeisoma hii ayatul kursi baada ya kila sala, basi uenda peponi. Lakini ni wangapi wanaoisoma naona atachelewa, itampotezea wakati wake. Ametoa salamu, bwana mwingine aniambia tuliloambiwa ni aqimu sala, bwana muhimu kuswali tu. Lakini huyu akienda kununua tomato achegua mzuri, hajitukulii muhimu tomato tu, hapana. Akinunua nyama achegua mzuri, lakini ibada zake hataki kuzifanya vizuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfundisha Muadhi maneno haya, asema Ibn Taymiyyah rahimahullah, nikatafuta dua yenye manfaa zaidi, nikaiona hakuna zaidi hii ya kumtaka radhi Allah akupe msaada katika kumwabudu, kwa sababu ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi ambao wanashindwa kuingia msikitini na hawana sababu? Hakuna deni ndani ya msikiti yanayodaiwa mtu msikitini, lakini hawezi kuingia msikitini ila utaona amekosa radhi za Allah tabaraka wa taala. Ndio kuna bwana mmoja alimjia Hasan al-Basri akamwambia, mwasema mtu akimuasi Allah anapata Allah humuadhibu hapa duniani na akhira, mbona mimi namuasi Allah sitii amri zake na mambo yangu mazuri tu, sijapata hata kichwa hakiniumi? Hasan al-Basri akamwambia, wakumbuka lini wewe umeingia msikitini? Asema kukufa marehemu babangu. Akamuuliza khairi nyingine, hakumbuki. Akamwambia, sasa wewe utakaa adhabu gani zaidi hii ya kukosa radhi za Allah kukufanya kukuruhusu kuingia kwenye nyumba yake? Kama hili hulipati wewe, utakaa adhabu gani zaidi ya hii? Ni adhabu gani zaidi kuliko wewe kunyimwa kuwa karibu na muumba wako na mlezi wako uwe mbali naye? Wewe wafikiria kuna adhabu zaidi ya hiyo? Alafu asema Hasan al-Basri rahimahullah, alafu nikakumbuka Ibn Taymiyyah rahimahullah asema, alafu nikakumbuka baada ya hili nikaweza kukumbuka vile vile kwamba haya maneno ambayo Allah tabarak wa taala tunamuomba kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi maneno haya tumefundishwa na Qur'an yenyewe na Allah mwenyewe pale alipotuambia katika suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kama kwamba Allah anakufundisha muabudu, na katika kumwabudu muombe Allah akupe msaada wa kumwabudu, kwa sababu wewe una maadui. Kuna adui wa kwanza, nafsi yako. Nafsi haipendi ibada, na kila mmoja alikubali hili, jiangalie katika upuzi wa nafsi wote waweza kuchukua muda gani. Mpenda mpira aweza kukaa dakika 90 hata miaya asiende, macho yamemkodoka na anaona yuangalia peke yake, aangalia kwa nguvu kiasi kuona macho ya watu wote angalia yeye mmoja. Manake ndio kukitokea waambia umeona hiyo, manake ameiona peke yake na watu wote waangalia. Nguvu hii yote alionayo kwa dakika 90, asimame imamu dakika 10 tu katika rakaa moja, akitoka sasa hatukomaka bwana, msikiti huu bwana
ashaukimbia huo msikiti. Kwa sababu nafsi haipendi mazuri. Nafsi haipendi ya kumridhisha Allah. Huyu ni adui ya kwanza nafsi yako. Hataki uyafanye mazuri. Lakini pia kuna na shetani ni msaidizi. Na shetani angekuwa peke yake ingekuwa nafuu. Shetani ana na watumishi wake. Hela ni mtumishi wa shetani. Wanadamu fulani ni watumishi wa shetani. Ana vitu vingi anavitumia. Kwa hivyo una dharura kila mara kumwambia Allah, nipe msaada wako ya Allah niweze kukuabudu wewe Allahu tabaraka wa taala. Dua hii ikawa na mafundisho matatu. Allahumma a'inni ala dhikrik. Ewe Mola, ni saidie mimi, nipe msaada wako na nguvu yako niweze kukutaja wewe Allah tabarak wa taala. Ikatangulizwa amali ya dhikri kwamba ndio amali ya kwanza tuitumie sana katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu amali ya dhikri ndio amali anayoipenda Allah tabarak wa taala zaidi. Na ndio amali inayokuweka na Allah karibu zaidi. Tukisema dhikri, Qur'ani ni dhikri, tasbihi ni dhikri, kusema subhanallah, alhamdulillah dhikri, la ilaha illa Allah ni dhikri, Allahu akbar ni dhikri, la hawla wa la quwwata illa billah, Allahumma salli ala Muhammad, astaghfirullah, zote hizi ni katika adhkar. Zipende hizi kwa sababu kwanza kwa mapenzi ya Allah kazifanya ni ibada zinampendeza kwa ajili ya kukuhurumia wewe. Dhikri ndio ibada nyepesi kwako. Hahitaji masharti ya kulekea kibla, hahitaji mpaka udhu, hahitaji chochote. Ulivyo unaweza kumtaja alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kwa hali yeyote ulivyo namtaja Allahu tabarak wa taala. Angalia kuonyesha ibada ya dhikri iliyotangulizwa mwanzo na mtume kwamba ndio ibada nyepesi. Hadithi kwenye Sahih al-Bukhari yasema, man ta'arra min al-layl, mtu ambaye amekatikiwa na usingizi usiku. Waweza ukalala usingizi ukaruka kama tunavyosema, watafuta usingizi hakuna, umepotea. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ikakujia hali hii usingizi ukakatika ghafla, basi pale pale ulipo bila kushuka pale kitandani kwa hali ulivyo ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, ukasema dhikri thumma daa au istaghfar, alafu ukaomba chochote utakacho pale pale ulipo au kaleta istighfar, asema Allah anakusamehe au anakupa kile unachoomba. Umekatiza usingizi kwa shida zako mwenyewe na mawazo yako mengi, lakini pale pale ukaleta adhkar, inakuwa ni sababu baada ya dhikri ile lile lilokufanya usingizi upotee, ukimwomba Allah na Allah yuwakujibu. Ni kuonyesha hakuna amali nyepesi inampendeza Allah kuliko amali ya dhikri. Na ndio utakuta Allah akitaja amali amezitaja kwa hisabu yake, lakini alipokuja kwenye amali ya dhikri hakuitaja tu wadhakirina Allah wadhakirat, asema wadhakirina Allah kathira wadhakirat, na wenye kumtaja Allah kwa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah sana. Amali ya pili au dua ya pili, wa shukri, na Allah nipe msaada wako niweze kukushukuru. Wa husni ibadatik, na unipe msaada wako niweze kukuabudu. Hizi ndio dua tatu alizofundishwa Muadh kwa maneno mema kuambiwa na kupenda sana. Nataka kila ukimaliza kusali ulete amali dua hiyo.
Ni jambo la pili tumelieleza katika yenye kutuweka, kutubakisha kwenye msimamo wetu mzuri wa Ramadhan. La kwanza kumshukuru Allah, na la pili kumuomba Allah atusaidie na atupe nguvu ya kumwabudu yeye. Jambo la tatu ni kuwa na marafiki wazuri. Ishi na wapenda kuswali, utadumu kuswali. Ukiishi na wengine, basi watakwambia ushaswali sana, Ramadhani ulikuwa ukikesha wewe. Kwa hivyo, kuwa na marafiki wa kheri, na wewe utabaki kwenye kheri. Jambo la nne, penda sana katika vitabu vako vya kusoma, uisome sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msome Mtume sana. Sisi twasoma vitu vingi. Leo watu huingia wakagogol, wakagugul, wakafanyaje? Lakini kwenye mambo ya dunia, yaalamuna dhahiran min alhayati dunya wahum fil akhirati ghafilun. Wakaingia kwenye dunia sana. Wallahi msome sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sira ya Mtume ni kioo cha maisha yako. Yatosha, bwana mmoja alimwambia mmoja katika salafu sale, akamwambia hebu tutajie jambo gani la peponi litatupa hamasa sisi tuipende pepo. Akamwambia fiha Rasulullah. Katika mambo ya kuhamasisha uingie peponi, kumbuka peponi utakwenda kumkuta nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuisoma sira ya Mtume ni kujieka karibu na Mtume, na yeyote ambaye ni muumini wa kweli ni lazima ampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo manne yatakusaidia na kukontroli usitoke katika mstari wako. Sawa, twamuomba Allah tukimwambia, Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله، فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا وأخواتنا المؤمنين الذين شهدوا لك بالوحدانية، ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم وأوسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.